The late Daniel Toroitich Arap Moi led Kenya for nearly 2.5 decades, and his legacy is one that will live in the hearts of many, especially Kenyans. But what exactly do they remember him for? Mzee Moi alichunga inji na amani, tuko kwa nateseka, na akasema ukabila. Ukabila anamaliza inji, na ni kweli. Tukiweka ukabila Kenya yetu, Kenya inaisha. Nakumbuka wakati ya 1973 when I was young, tukukua tunajua ukabila, tukukua najua huyu ni Mkikuyu, huyu ni Mkale, huyu ni Mjaluo. Tulikuwa tunaona we are all Kenyans. But nowadays, unajua mtu nasema, we ni Mkikuyu wewe, we ni Mjaluo wewe, we ni Mkale wewe. Namwambia wa Kenya, tuwaje ukabila, njo inji yetu ikae isimame. Kama sisi hatuwezi kuwaje ukabila, hii inji hawezi simama. Njo namwambia wafuate mtindo ya mzee Moi. Moi alikuwa mtu ambaye alikuwa na mandiri, akitawara. Na ni mtu ambaye hakuwa na chemuka. Kila kitu ikija, alikuwa na solve problems sawa sawa. Ni mtu alikuwa sober 24/7. Kila kitu ningeomba katika utawara wa leo, ni hawa wanatutawara wawe sober 24/7. Ate chochote kitakunja hata kama ni saa ngapi, he can be able to solve that problem. Yes. Wakati wa GSC, nakumbuka GSC. So ikifika wakati wanataka kuuliza rais wa Tanzania, anawauliza wanafunzi, mnachua Moi wa Tanzania? So tunachua ameuliza rais wa Tanzania. Kwa sababu Moi alipenda watoto wa shule sana, ilikuwa kwa roho yake, masomo ilikuwa kwa roho yake. Ndipo sana kumbuka Moi sana. Na hata wakati nikawa nimemaliza shule, nikawa kichana, tukafanya kazi kama KANU youth, ambaye mimi nilitembelea mara mingi, tukienda kwake Kabarak, tukichuliana hali ya chama kama vijana. So namjua Moi sana, na muenzi, nampenda sana. Uongozi ya Moi ni mzuri sana kusinda ya sahi. Uongozi ya Moi ni mzuri sana. Hakuna mtu naongea mbaya mbaya. Kama sahi serikali yetu, tunakaa kama tuna rais. Mtu yote naongea tu, unasikia mtu naongea mbaya kuhusu rais, mtu naongea mbaya kuhusu hata makapanas. Hana heshima ya sahi, hakuna heshima. Na sahi ni maisha ngumu zaidi. Patale wakati wa Moi. Kuna wale labda walikuwa wanasema yeye alikuwa kiongozi wa kiimla au dictator. Maoni yako ni yapi? Hapana, Moi si kuwa dictator. Alikuwa akiona kitu mkosa, anaambia mtu, wewe chunga hapo, sitaki hiyo. Alikuwa ananyorosha watu kabisa kwa kasi ya. Mimi Moi alikuwa dictator. Sana alikuwa dictator. Huyo hata si kitu ya kuuliza, ni kitu unajionea kulingana vile hata inchi aliwacha. Ni dictator. Sisi kaa shule, likuwa natoka saa 2, atakuja kupita saa 6 kwa barabara. Atakuja kupita kwa saa 6 kwa barabara. Na ametusimamisha kwa mabendera kwa barabara. Kitu tutapata hapo hivyo ni maziwa, tutapatiwa maziwa ndogo, pakti ndogo, urudi kwa darasa. So hiyo ni kutunyanyasa, wazi tutoa kwa darasa, ukuje kutusimamisha kwa barabara, ati tukuimbia ukipita. Hiyo ni unyanyasaji. Kabisa. Nawe? Mimi Moi, mimi kwangu vile nilikuwa nimesema hapo awali, nilisema mimi kwangu alikuwa katili na alikuwa dictator. Ni vile tu sisi kama wa Kenya tunagopanga kuongea maneno. Lakini sasa sisi tunampatia heshima zake juu bado alituongoza kwa miaka karibu 36, 24 akiwa rais na hiyo miaka ingine akiwa vice president. So tunampatia heshima. Na Mungu elaze roho yake mahali pema peponi. Lakini mambo na ukatili, Moi yenyewe alikuwa tu dictator. Kila mtu atakuuliza akina wale akina alichira makweri au vinyo aliteswa, watakwambia ule jamaa ule mzaya alikuwa ga dictator. Si vizuri kusema ya kwamba Moi alidhulumu watu, kwa maana hata wewe mtu akikudhulumu lazima utatafuta njia ya kufanya nini, ya kudeal na yeye. So ilikuwa tu ni siasa, na there is no permanent or permanent enemy in politics. Moi alifanya tu kazi yake ya siasa, na wakati wake wa kustaafu ulipofika, aliwacha kiti kwa njia ambayo ilikuwa na heshima, na tulifurahi sana kwa hiyo, kwa maana viongozi wengi sana ama marais wengi katika African continents huwaachili power. Na Moi tunamkumbuka kwa njia mingi sana. Moi alikuwa anatembea na alikuwa anakuja kwa mashule. Moi amejenga shule mingi, ukiangalia
Moi Siongiroi, Moi Kabarak, Moi mingi, unaona? Kwa hivyo ni kumaanisha Moi infrastructure education aliwacha kama imefanya nini? Imenyooka. Tutamiss Moi kwa sababu ni mtu alikuwa bidii. Hakuna mtu amefikia ile kiwango Moi alifika. Kwa sababu unaona ile mashule ilichengwa siku ya Moi. Ilichengwa ma secondary mingi. Na tangu siku ya Moi hakuna secondary nimeona imeongezwa ya serikali ama nini. Na hiyo siku Moi alikuwa na chale na watoto, chakula. Ulikuwa unakuta kama siku setu tulikuwa na chakula inaitwa supro. Tukatoka hapa tukakunywa ile masiwa ya Nyayo. Ni mtu anachali hata sisi kama chirani huko. Ukienda kwake unakuta huko free anakuambia ingia kwa shamba. Uchimbe hii sweet potatoes ama mkula mayai. Ile kitu umepata matunda imecha kwa shamba yake. Alikuwa mzee mkarimu sana. Na anapenda watu. Watu ya makanisa wanaenda kwake, wanatembelea kila wakati. Majirani wako free, hana ile ati huyu mtu sitaki mtu kwa compound yake. Watu walikuwa free wanaingia kabisa. Na labda wewe ukiangalia uongozi wa sasa, unapaswa kuomba nini kutoka uongozi wake? Naomba kiongozi ya saa hii wafuate ile Nyayo yake. Alisema mfuate Nyayo yangu. Na wakati unaona tumerudi hata nyuma kabla hata tupate nini uhuru kwa Kenya hii. Kwa sababu unaona saa hii watu hawana hata pesa. Ukienda kwa soko unakuta wamama wakiuza chakula ishi wanamwaka, wanaenda hasara. Hakuna mtu ana pesa ya kununua hata nguo. Unakuta watu wanalia kutoka wale wa soko, wale wanafanya kazi hawana mapato ya kununua hiyo vitu. Kila mtu analia Kenya hii saa hii. Tuko na shida mingi kabisa, kabisa. What do you think the current leadership can borrow from his style of leadership? Oh, the current leadership should borrow Mzee Moi Kenyatta. Mzee Moi, how he used to lead the Kenya, and the party was one. Not we used to have only one party, which is KANU. Yeah. And people used to work together, the MCAs and everything, the governors. But right now we have so many parties, we don't know where we are going. Everybody comes with her own things. Yeah. Exactly. Yeah. So you think multi-party sort of divided Kenyans? Yes. For me, actually, multi-party is dividing us. Kiko wimbo alikuwa na imbanga sana, akasema Kigirat payat kiratilotwa, kigirat payat kiratilotwa, emenelo ne mwana sista, emenelo ne mwana sista, kigusirimbi twiliam gimurgo, kimoywe twegu, kigo bajumbe, kimoywe twegu, kigo bajumbe. Ati, walifunga Kenyatta kwa lotwa inji ya choto, alapu Moi na Murgor wakaenda kupata mzee. Alafu akamwambia Murgor, akapika sirimbe akamwambia Moi, ongea wazungu wameruti kwao.